Hapo jana TFF iliweza kukutana na kufanya mazungumzo na vyombo vya habari, yote ni kuhusiana na kuelekea msimu unaokuja. Zaidi kubwa zaidi ni kanuni mpya ambazo zinaenda kusimamiwa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Moja ya kitu ambacho kilizungumzwa, ambacho kinazungumzwa sana, ni kuhusiana na sakata ambalo kuna swali liliweza kuulizwa kuhusiana na wasemaji wa vilabu mbalimbali kuwa makomediani, na kitu ambacho alikizungumza Almas Kasongo wanakemea vikali na watauchukulia hatua kali wasemaji ambao wanageuka kuwa makomedian na kushindwa kufanya kazi yao kwa weredi kama ambavyo wao waliweza kutafsiri. Mengi yamezungumzwa kwa upande huo, lakini kingine ambacho kimezungumzwa ni kuhusiana na sakata la viwanja, watalichukulia kwa usiriasi sana jambo la viwanja. Sasa hivi hawatacheka na mtu, kutakuwa kuna usiriasi mkubwa kuzingatia viwanja ambavyo vitakuwa na ubora na ambavyo vitafaa kutumika kunako michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kitu kingine ni kuwaruhusu vilabu ambavyo vitahitaji kutumia viwanja vya Zanzibar kama viwanja vyao vya nyumbani. Sasa hivi ruhusa imeweza kutoka kwa upande huo, kama kuna timu ya upande huu utataka kwenda kufanya ya Zanzibar uwanja wake wa nyumbani, pia vimeweza kuruhusiwa. Mengi yamezungumzwa, lakini gumzo ni ile sakata la wasemaji ambao wengine wanaamini kwamba kitu ambacho kinafanyika ni kutoa burudani, kwa sababu mpira ni mchezo pia wa burudani. Hivyo wasemaji, vitu ambavyo wanavifanya ni kufurahisha, lakini pia kuchagiza kwa vitu mbalimbali ambavyo huwa wanavizungumza. Kwa upande wako, unahisi hii kanuni itakuwa sahihi kwa upande huu kuzuia viongozi, tunazungumzia wasemaji wa vilabu, kuchekesha? Kwa sababu katika mambo yao huwa kuna utani wa jadi, pia unazungumza vitu ambavyo vinaleta burudani kwa upande mwingine. Utatujuza maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.